simameni hapa. Alisema. Chadema, Chadema. CCM, Chadema. Makufuli, Chadema. Alisema. Alisema. Nini mmeamua kurudi CCM? Kwa hiyo maneno yangu yamewagusagusa kidogo eh? Basi mnikabidhi kadi zenu bana. Wewe unazo na za familia. Sogea hapa. Hebu zionyeshe juu. Niko mwenyekiti wa wilaya Monduli Chadema. Hebu zungumza hapa. Sogea hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Jafet Sironga, nilikuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Monduli. Nilitenda dhambi kwa Chadema. Nimefukuzwa na Lowassa, nilikuwa CCM. Ndiye aliyenifanya nikaenda Chadema. Ameenda Chadema, nimerudi CCM, nimerudi nyumbani. Haya. Oya amerudisha, subirieni tu wote. Wote mtarudisha tu. Kadi zake huyu. Mnisubiri tu jamani, bado tuna muda. Au twende haraka haraka. Huyu amekuja na kadi moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, koja nikupe kofia kwanza, yuko wapi yule? Aya. Na mkabizi mheshimiwa Kinana, sogea hapa. Leta hizo kadi hizo zote. Zingine zimeanguka chini. Haya, na kukabizi hizi hapa. Simama hapa hapa baadaye. Haya, mwingine, wewe ulikuwa nani? Nimewahi kuwa katibu wa vijana wilaya ya Arusha miaka 9. 2010 nilikuwa campaign manager wa mbunge wa Arusha mjini. Naitwa Arnold Kamde. Wengi wananifahamu, na wale mnaoniita Chadema naomba tuheshimiane. Hebu simama hapo. Aya, simama hapo hapo. Aha, wewe nikabidhi hapa hapa, wewe wanaona ili wasije wakaona ninafanya forgery. Unaitwa nani? CCM. Hoye. Naitwa Jeremia Mbepukori. Nilikuwa katibu wa Bavicha, mwenyekiti wa Bavicha wilaya ya Monduli kwenye task force iliyoanzishwa Monduli. Tuliteswa na Lowassa. Ardhi aliyoiacha Sokoine leo haipo Monduli. Monduli, sheli ya mama Kalaine ndio sheli inayolisha magari ya halmashauri, anaandika cheki anayotaka. Monduli aliyoiacha Sokoine, liko shamba la Manyara Ranchi limetolewa na Mheshimiwa Mkapa kwa wananchi, leo ni mali ya familia ya Lowassa. Iko ranchi ya Sepeko iliyoanzishwa na marehemu Sokoine kwa ajili ya kuzalisha mbegu kwa wafugaji. Zile ng'ombe zimeuzwa na ranchi imeuzwa, na aliyeuza ni aliyekuwa mbunge wa Monduli. Asante. Aya. Wewe unaitwa nani? Naionyesha hii hapa, nakabidhi kwanza kwa mkatibu. Leta kofia ni mkabidhi kwanza. Wewe unaitwa nani? Kwa jina naitwa Shubeti Rashidi Mbakizao. Sogea hapo. Mimi kwa jina naitwa Shubeti Mbakizao. Nilikuwa kiongozi wa maandamano yote mliowahi kuyasikia Arusha. Nilikuwa mratibu wa mipango ya Chadema mkoa wa Arusha. Tulianzisha operation ya kupinga mafisadi ndani ya CCM kiwa Chadema. Lema pamoja na Mboe wamefanya biashara na Lowassa. Wamempokea mtu tuliyohubiria watu kwamba ni adui, ni fisadi. Mimi kama mtu nilie ninayemuogopa Mungu, mwenye imani ya dini yangu, siwezi nikaendelea kuhubiri ujinga ambao tuliukataa wa Lowassa kuwa fisadi, Sumaye kuwa fisadi. Leo wawe ndani ya Chadema na mimi nibaki nifanye kampeni. Siwezi. Ninasema Lowassa vai, Magufuli tingatinga. Tutapiga kazi kuibadilisha Arusha kuwa kijani. Hakuna Chadema Arusha, hakuna Ukawa,
Habari ya mjini ni Magufuli. CCM oye! Haya. Njoo mwingine aje tu. Haya, huyu hapa dada, unaitwa nani? Naitwa Happiness David. Nilikuwa mwanachama. Naitwa Happiness David. Nilikuwa mwanachama wa CHADEMA. Nimeamua kurudi CCM. Mbona bana oye? Magufuli oye! Hapa kazi tu, hakuna kulala. Haya, asante sana. Haya, wako wengi hapa wameleta kadi. Njoo tu ni wani wa wewe ni wa kafu eh? Mimi kafu. Mmoja na AS. Huyu alikuwa na vyama viwili. Kimoja kinaitwa Alliance for Democratic Change, ADC, lakini pia alikuwa na kadi ya CUF. Zote amezirudisha, alikuwa 2-in-1. Haya. Naitwa Rashidi Ali Hasani, nimeamua kuwa na Magufuli bega kwa bega. Tuko pamoja. CCM oye! Haya. Ndugu zangu wako wengi, hizi hapa kadi mwani. Kuna mzee wangu hapa. Naye amekabidhi kadi yake hapa. Unaitwa nani mzee wangu? Hebu kwa jina naitwa mzee Mchuma. Sogea hapa mzee. Naomba nikuwekee kopia hii basi mzee. Mimi naitwa mzee Mchuma kwa jina maarufu hapa soko kuu. Mimi nilikuwa kafu lakini wenzangu wameenda kwenye ndoa ya watu wanne. Mimi mambo ya ndoa nimekataa, narudi nyumbani. Aya, mwingine huyu hapa. Sogea tu jamani. Eh. Mbona usiku utaingia? Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Humphrey au Babu, nilikuwa Red Brigade. Aya, zungumza hapa, chukua mic. Nakupa na kofia. Sema yote kazi uliyokuwa unafanya. Mimi naitwa Babu. Nilikuwa Red Brigade. Yeah. Magufuli oye. Aya, asante. Kwa hiyo sasa cha Red Brigade hamna kabisa eh? Inakuwa kijani brigade. Asante sana. Aya. Aya, nikabidhi tu kadi zangu hizi nimpe katibu. Jamani, mimi sisemi usanii hapa, nampa na huyu hapo. Naitwa nani? Mimi naitwa Ali Nkangam. Aya, taja hapa jina lako na ueleze ulikuwa nani. Naitwa Ali Nkangam, nilikuwa diwani na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Baadaye nikahamia CHADEMA kwa mwaka mmoja, wakaniambia mamluki, nikaenda seminar. Sasa nasema nataka kufanya kazi na huyu baba. Magufuli oye! Kwaheri CHADEMA. Jamani, wako wengi. Haya. Mwingine huyu hapa anakabidhi. Koja nikupe kofia. Ninaomba wale wengine kwa sababu wako wengi na muda unaenda haraka. Wengine watakabidhi kwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Sawa jamani? Kwa sababu wako wengi na tunafanya kazi kwa ajili ya muda na watu wanataka kucheza.